Tunaposherekea miaka 50, hii maana yake ni jubilee. Na jubilee kwa Kiswahili maana yake tunakumbuka kipindi fulani tulikotoka. Tugeuke nyuma tuangalie miaka 50 ya kule tulikokuwa. Tujiulize wapi tulifanya vizuri na wapi hatukufanya vizuri. Na mahali ambapo tulifanya vizuri tupaendeleze. Jubilee ni sherehe ya wakati. Kuzipima nyakati ambazo tumepitia zilizokuwa njema kwetu na ngumu kwetu na kuzifanya kuwa fursa ya kutupeleka mbele miaka mingine inayokuja. Kwa hiyo nichukue nafasi hii waleteni salamu zake nyingi Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Anawasalimia sana. Anafurahishwa sana na ushirikiano mzuri anaopata kutoka kwenu. Mheshimiwa Rais ameniambia kwamba anakumbuka namna ambavyo wakati wote mmekuwa mkimshirikisha kwa mambo mbalimbali ya maendeleo kwa ajili ya kanisa. Ameniambia niwaambie kuwa milango yake bado iko wazi wakati wote. Kama mnalo jambo lolote mnalotaka kufanya, mama kutoa ushauri wa namna gani tuendeshe nchi yetu, milango yake iko wazi na anawakaribisha wakati wote. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi hii inayoendelea. Nataka kusherehekea jubilee ya miaka 50 ya pastor wetu hii ya hapa Magomeni. Yeye anawachangia shilingi milioni 100. Sisi viongozi wa kanisa tunahusika kwa karibu sana katika kuwaelimisha wananchi hususan waamini wetu juu ya umuhimu wa uchaguzi huu kwa maendeleo ya nchi yetu. Kama kanisa tunahamasisha na kutoa matangazo mara kwa mara juu ya umuhimu wa wananchi kushiriki katika uchaguzi, kuanzia zoezi la kujiandikisha, kuhakiki majina, kuchukua fomu za uongozi na kushiriki kupiga kura siku ya tarehe 27 Novemba 2024.